Next Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, here is Gen X Online TV. I hope you're good and well. So, subscribe to my channel kupata updates na matukio mengi sana haswa ya kimichezo. Leo hii tupo katika masuala ya kiburudani, haswa nyimbo mpya ambayo inafahamika kama Attitude, nyimbo ambayo ameimba Harmonize humu ndani, amemshirikisha msanii H Baba nguli kabisa kutoka nchini Tanzania, lakini pia vile vile wakiwemo na nguli kutoka kule DRC ya Congo afahamikaye kama Awilo Longomba. Hapa tunafanya uchambuzi juu ya nyimbo hii, ni sehemu gani na upande gani ambapo wasanii hawa wamecover, lakini pia vile vile upande gani wasanii hawa labda kumeonekana kuna makosa fulani hivi au mushkil. Cha kwanza tunampongeza Harmonize kwa kutoa ngoma kali, haswa audio yake ilivyotoka tu masaa machache au dakika chache, ndio dakika 44 ameweza kutengeneza views 100,000 na mpaka kufikia majira ya masaa kama 4 au 5 kufikia views 300,000. Ni hatua kubwa kwa msanii, haswa msanii kama yeye ambaye ameifanya moja ya kazi ambazo zimefanya vizuri na kuipita wa ambaye wa hii ya Diamond iliweza kufikisha views 100,000 kwa lisali moja, lakini yeye ameweza kufikisha nyimbo yake ya Attitude views 100,000 kwa dakika 44. Sasa tuje katika nyimbo yake mpya ambayo Attitude, ndani ya video yake hii ambapo ameonyeshwa amevaa vizuri kodi zake na ameweza kuzipangilia. Moja ya sehemu ambayo kila mtu huwa anaangalia kwenye video ni kipengele cha mavazi. Ameonekana kodi kuzitendea haki. Moja ya sehemu ambapo imekuwa pendwa sana ni ile sehemu ambapo inaonyeshwa kama drafti, na yeye nguo alizovaa design kama drafti flani hivi. Ukimwangalia ki watu wanasema stylish, ameweza ku maintain kukaa kwenye ule mstari, lakini pia vile vile hata mashairi ambayo yametumika kwenye hii nyimbo, lakini pia vile vile sehemu ambapo anaonekana Harmonize kuwa team Yanga, lakini pia vile vile H Baba kuwa team Simba, walikuwa Chitoholi huko kama uwanjani wanacheza mpira na kushindana, pia imeonyesha kwamba imeleta mvuto. Pia vile vile sehemu nyingine ambapo Harmonize ameonekana kuvaa nguo ambayo kama ina uma na vijiko, yani kama amedress hivi kodi flani imekana uma na vijiko, watu wengi sana hii sehemu wameizungumzia. Lakini yote kwa yote inaonyesha kwamba ni video ambayo imetumia gharama kubwa sana, na ni video ambayo kiukweli tunaweza kusema ni ya juu. Tunaweza kusema kwamba ni video ambayo ina gharama lakini ni ya juu, lakini pia vile vile inaweza kuleta matokeo chanya kwa Harmonize, kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, lakini kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Mimi nataka tu utoe comment zako, ni kipi ambacho umekiona haswa katika nyimbo hii ya Harmonize inayofahamika kama Attitude. Humu ndani amemshirikisha H Baba kutoka Tanzania, lakini pia vile vile amemshirikisha Awilo Longomba kutoka kule nchini DRC ya Congo. Mimi pia nakukumbusha yote hayo ukiyafanya, basi usisahau tu ku subscribe kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi, lakini pia vile vile masuala ya kiburudani na michezo kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. You can call me Mr. CWTZ Chiwaga, that's my name. Tukometisha sana, yani ile kilo bawisi kabisa. Ngoma inotamba sasa hivi ni Attitude. Ciao.